upotofu wa usalama imekuwa ni jambo ambalo limeweza kuleta shida aswa kwa wakaaji manake wanahama. Wanapohama wanahama bila malazi, watoto wamefungiwa mashule, wamama wanajifungua barabarani, hawana chakula mahali wako, na imekuwa ni shida na imekuwa tena ni aibu kwetu sisi wana Baringo kwa sababu tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Ni aibu na tunashutumu. Tunataka kusema kwamba katika jamii hatutakosa watu wabaya. Lakini ni vyema pia tuwashutumu na tuwatoe wale wanafanya maovu ndani yetu. Manake sasa watu wanapoumia na tunapochunguza tunakuta tu ni watu kati yetu. Ni watu wetu wanafanya dhambi kuwafanyia wale majirani wao. Si vyema. Jambo hili imekuwa ni aibu, imekuwa miaka mingi. Na tunaomba kwamba serikali pia ifungue sehemu ile ile watu watoke nje, waweze kwenda shule, wabadilishe nia, wabadilishe tabia, wawache kufanya mambo ambayo hayambatani na maadili na maisha ya siku hizi. Tangia wakati wakora walipoendelea kusambulia watu wangu, tuliweza kupoteza watu wawili. Na mtu wa mwisho ambaye tulisika ni wajana. Na watu wangu wengi wameanza kuhama katika eneo lao la ambao wanaishi. Sehemu ya Kisumet, nyumba 300 wamehama katika sehemu hiyo. Na wamehamia sehemu ya ambapo hawana chakula, ambapo hawana mahali pa kulala, chakula, watoto wamekuwa displaced kwa sababu hata hawaendi shule. So mambo mengi yameweza kuwa athirika katika sehemu hii ya Partabwa.